sio? Kwa hiyo kwenye basketball hatuchezi kama yani tunafuatana fuatana, unacheza kwa space. Toa pasi, enda away from the goal, unaweka pick. Unaelewana? Hicho kitu ndio zoezi lilobaki kwa siku ya leo. Tutafanya. Tunataka tucheze kwa utaratibu. Katika chuo ambacho kinajulikana kama na college na program inayoendelea hapa ni mafunzo kwa vijana, lakini kitu kizuri ambacho nimekuta hapa Iringa ni ile uitikio baadhi ya senior players ambao wameamua kushiriki kwenye program, kwa maana kwamba kutoa maelekezo kama coaches. Asubuhi tukawa tunafanya session ambayo tulianza na warm up, baadaye tukaja mpaka tumefikia stage ya kufanya spacing, kwa maana kwamba ni mchezaji position anayotakiwa kuwa kutoka mchezaji mmoja kwenda mchezaji mwingine, na zoezi linaloendelea hapa focus yake kubwa ni spacing, kwa maana kutoka mchezaji mmoja kwenda sehemu nyingine. Na kingine ni kujaribu kuanza kuwafundisha kwamba unatakiwa kutoa pass, labda umetoa upande wa kulia, unatakiwa kuweka screen away from the ball upande ule wa kushoto. Kwa hiyo ndio zoezi kubwa ambalo linafanyika hapa, na kuna kitu kimoja ambacho nimekiona cha muhimu sana na especially for coaches, ni kwamba unapokuwa na training session kuwe na malengo uliyoweka kwamba labda session hii hapa inahitaji tufanyie kitu fulani. Kwa hiyo kwa watoto wadogo mara nyingi inatokea kwamba sisi kama coaches huwa tunawapa maelezo mengi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuwa simple, yani tuwe tunafanya vitu hivyo simple directions, kwa maana kwamba isiwe ni complex. Ninaposema complex ni kama ifuatavyo: kimbia hapa, zunguka kule, kufika pale ruka, ukimaliza kuruka sijui nenda kule, badala ya kuanza na break down ile tu kwamba kimbia hapa mpaka pale na kurudi basi. Kwa hiyo kadri mchezaji anavyozidi kuelewa kile kitu, na wewe unakuwa unaendelea kuongeza ule ugumu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana, na kwa watoto wadogo kama hawa, kwa mfano kama hapo unaona zoezi linaloendelea, utaona kuna makosa mengi sana kwenye defense. Utaona kuna makosa mengi sana kwenye jinsi ya mchezaji kutoka kwenda sehemu nyingine, lakini sio lengo la drill. Lengo lake tu ni kwamba nataka niwe umbali gani kati yangu mimi na teammate, na kingine ni kwamba nikitoa pass ili nisipeleke defender kule, ni set piece away from the ball. Ndio kitu cha muhimu sana, na nafurahi tu makocha hapa wanavyoendelea kuifanya, na hii imepelekea hata leo katika mizunguko yetu tumejaribu kuangalia ni jinsi gani tunavyoweza kuja kufanya kozi ya makocha wa watoto wadogo hapa Iringa, na lengo kubwa tu ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kufundishwa vizuri vile wanavyotakiwa kutokana na umri wao na uelewa wao. Na hiki ni kitu kikubwa ambacho nimekiona tofauti na Mbeya nilipokuwa, tofauti na Sumbawanga. Hapa kidogo nimeona watoto inaonekana kabisa kwamba wamefikia level fulani ambayo ni nzuri, na kote ni kuendelea kuweka juhudi, naamini kila kitu kitakuwa sawa. This type of training we call it circuit training. At pick up, go, Papa. Go, let's go, drop the hand, go, let's go, sprint, sprint, let's go. There's no pass, just the pass, hand off, bounce pass. There's no pass, there's no pass. Speed up, speed up.